Na Runinga Citizen kupitia jukwaa la afya na asia na maumbile iliandaa kambi ya matibabu ya bure katika eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, ambapo mamia ya watu walijitokeza kupata matibabu. Mbali na magonjwa ya pressure na kisukari ambayo yalionekana kukithiri miongoni mwa wale waliofika kwenye kambi hiyo, idadi kubwa ya watu pia walionekana kutafuta matibabu ya magonjwa ya macho. Mwanahamisi Hamadi na makala ya asia na maumbile. Kuna magonjwa mengi yanayohusiana na macho, vyanzo mbalimbali vikionekana kuchangia magonjwa hayo ambayo yalipelekea idadi kubwa ya watu kujitokeza katika matibabu ya bure yaliyoandaliwa na kampuni ya Royal Media Services. Idadi kubwa ilikuwa ni wale ambao wanahitaji operation ya utando wa macho. Nadhani sababu moja ni kwamba huku kuna jua sana, jua kali sana. Last year, niligundua sioni vizuri, nikaona kwa TV kwa ongea kuwa kuna free medical camp Mwahima. Ndio nikatoka all the way from Mikindani to Mwahima. Alhamdulillah, jana umelala hapa. Leo nafanywa hiyo, nashukuru. Utando wa macho ukiwa ugonjwa ambao umeonekana kuathiri mamilioni ya watu kote ulimwenguni. Utando wa macho ni ugonjwa wa kioo cha jicho. Tunapokuwa kiumri, kioo kinageuka, kinaanza kukua kichafu, kinakuwa cloudy. Ugonjwa huu unaweza kuathiri jicho moja au yote mawili, na mara nyingi huonekana kwa watu wazima, japo unaweza kutokea katika umri wowote. Inaanza ni kama ukungu wa macho, cloudy, pole pole, na huwa hakuna maumivu hata kidogo. Ukungu unazidi, mwisho unaona ni kwamba huoni katikati, huoni sura ya mtu, alafu mwishowe jicho linaziba kabisa. Huko upasuaji wa kuondoa utando wa macho ukiwa suluhu ya pekee, inashauriwa mtu afike hospitalini mapema kabla hali haijazidi kuwa mbaya. Ukikawia kabla ya kwenda kupata matibabu ya utando wa macho ambao ni operation, utapata nyuzi ambazo zinashikilia lensi yako ama huo utando zinakuwa weak. Aidha, kuzuia tatizo hili kuenea kwa haraka pindi mtu atakapoathirika, madaktari wanashauri yafuatayo. Unaweza punguza kukua kwake haraka by kutumia sunglasses, kuavoid mwangaza jua kali, kukula vizuri, na kama magonjwa mengine, kufanya vipimo mapema ili kutambua tatizo hili kwa wakati kumetajwa kama hatua muhimu. Nikiripotia makala ya siha na maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.